Bana ni moja kati ya mchezo wa kibabi sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania bara kwa msimu wa 2023-24, ambapo hadi sasa tukua tunashuhudia vilabu tofauti tofauti vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo akiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabi sana, ambapo ikiwa ni round ya kwanza kabisa kwa upande wa Yanga Sports Club mara baada ya kuweza kushuhudia msimu wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2023-24 kuweza kufanikiwa rasmi, na hasa hii kutokana na mechi za kimataifa ambazo walikuwa wanacheza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye mechi zao za awali kabisa. Na tumeweza kushuhudia rasmi sasa leo hii wakiwa wanacheza mchezo wao wa kwanza kabisa kutokea kwenye uwanja wa Azam Complex maeneo ya Chemazi jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga Sports Club wanakipiga zidi ya KMC FC ama Manispaa ya Kinondoni. Ni miongoni mwa mechi ambazo tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana. Kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana na kuweza kujiweka kwenye nafasi ambayo iliyo mzuri zaidi, na ambapo Yanga Sports Club ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2023-24. Je, watafanya nini kwenye msimu huu? Tuseme kwamba kila kitu tutakishuhudia kabisa, kwa sababu bado ni mapema kabisa kutabiri, na hivyo basi wanachohitaji ni kuweza kupambania haki yao na kuweza kufikia yale malengo ambayo akiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo Yanga zidi ya KMC, na hadi hivi sasa tunavyozungumza tayari tunaona mchezo umeshaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ukiwa unaendelea kwa kasi kubwa sana. Piga ni kupiga ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, hiyo ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Na hivyo basi tutegemee kwamba kushuhudia matokeo mazuri hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hii ambayo ikiwa inaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana. Kama Yanga watafanikiwa kupata ushindi ni vyema, lakini pia kama KMC ama Manispaa ya Kinondoni itafanikiwa kupata ushindi itakuwa ni vyema, lakini pia kama watapata sare yote itakuwa ni matokeo ya mpira wa miguu. Na hivyo basi tuseme kwamba kila kitu kitamalizika ndani ya dakika 90. Na hii ni NBC Premier Soccer League kwa msimu wa 2023-24 kwa Tanzania bara, ambapo tunaona kila timu ikiwa imeweza kujiandaa vikali zaidi ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi kila mechi na kuweza kufikia yale malengo ambayo akiwa wameweza kujiwekea. Endelea kwa nasi kwa kugusa neno subscribe, lakini pia kisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Asanteni, kwa harini, bye.